Tumai umekuwa na wakati mwema wakati basi napoenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jiandae kupokea taarifa hii ya habari wakati ambapo ni taarifa ambapo ni Afrika leo jioni, habari za dunia. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na buriani hayati Raila Amolo Odinga. Shirika la ndege la Kenya Airways la ongeza safari za Kisumu kabla ya mazishi ya Raila. Maelfu wajitokeza kwa ajili ya mazishi ya kitaifa ya Raila Amolo Odinga. Mama Aida akumbuka miaka 52 ya ndoa yake na Raila Amolo Odinga kwa hisia. Na tumai ubwiri wapi pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Kantona Joseph. Shirika la ndege la Kenya Airways limeongeza safari ya kuelekea Kisumu mwishoni mwa juma kabla ya hafla ya maziko ya aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hilo hayati Raila Amolo Odinga. Shirika la ndege la kitaifa lilihusisha hatua hii ili kukidhi mahitaji makubwa ya kusafiri kufuatia kuweka maombi ya safari. KQ iliahidi kuhakikisha safari kwa urahisi wakati wa wikendi. Maelfu ya waombolezaji walikusanyika katika uwanja wa kitaifa wa Nairobi Nyayo kwa mazishi ambayo ni baada ya mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hilo hayati Raila Amolo Odinga. Kifo cha mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 80 kimeshuhudia idadi kubwa ya waombolezaji wakikusanyika katika mji mbalimbali katika taifa hilo kutoka katika mji mkuu wa Nairobi ambapo waliweza kuwasili wengi wa watu kuomboleza mtu anayeitwa baba, huku matawi yakiwa juu kama ishara ya huzuni. Utamaduni wa kabila ya Waluo ambao bwana Odinga anatoka. Gari la kijeshi la kubeba bunduki ilifanya mzunguko wa heshima kuzunguka uwanja, huku wale waliokusanyika wakilia na kupiga mayowe. Waziri mkuu huyo wa zamani alionekana kama mmoja wa watu mashuhuri wa kisiasa nchini Kenya.
aligombea kiti cha juu mara 5 lakini hakuwahi kushinda kiti cha urais. Badala yake aliongoza upinzani kwa miongo kadhaa. Raila alijulikana kwa juhudi zake za kukuza mazungumzo ya upatanishi wa amani katika eneo hilo na kote barani Afrika kama mjumbe wa Umoja wa Afrika. Ni viongozi wa kigeni ambao wakiwemo wakuu wa mikoa na wajumbe walikuwa miongoni mwa waliohudhuria mazishi hayo. Usalama uliimarishwa vikali zaidi leo baada ya umati wa watu kuzidiwa na viongozi siku ya Alhamisi wakati wa hafla ya kutazama mwili huo. Polisi walijibu kwa kufyatua mabomu ya machozi na risasi na kuua takribani watu 3. Kutakuwa na nafasi kwa wale waliokusanyika kutazama mwili wa Bwana Odinga kabla ya kuzikwa nyumbani kwake magharibi mwa Kenya siku ya Jumapili. Mjane wa marehemu hayati Raila Amolo Odinga, Mama Aida Odinga, amezungumza kwa mara ya kwanza tangu mume wake alipofariki dunia nchini India. Akizungumza katika ibada ya rasmi ya mazishi, waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya, Mama Aida, alimkumbuka kwa masikitiko miaka 52 ya ndoa yake na Raila, akielezea jinsi walivyokutana naye mwanzoni mwa miaka ya 70 na kumpenda na hatimaye kufunga pingu za maisha mwaka 1973. Ameongeza kuwa ndoa yao ilistahimili mtihani wa hasa wakati Raila alipozuiliwa kama mfungwa wa kisiasa kwa uasi dhidi ya serikali za wakati huo. Winnie Odinga, bintiye aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya wa pili marehemu Raila Amolo Odinga, ametoa pongezi kwa baba yake na kumweleza kuwa baba na shujaa ambaye upendo, akili na ujasiri vilibadilisha maisha yake. Ni binadamu wengine watatu ambapo aliweza kumsifu baba yake akisema kuwa alishiriki baba pamoja na nduguze ambao ni 3 kwa bahati, kama vile mwenda zake Fidel Odinga na dada yake Rosemary na vile vile Raila Junior. Rais William Samoei Ruto wa Kenya ametoa salamu za kibinafsi na za kihisia kwa marehemu Raila Amolo Odinga, waziri mkuu wa zamani wa Kenya wa pili na kiongozi wa upinzani, na kuthibitisha kwamba atakuwa mwaminifu kwa kile alichokubaliana kuhusu mustakabali wa Kenya. Katika salamu zake za rambirambi, Ruto ameomboleza kifo cha Raila kwa maneno ya moyoni, ambapo yalikubali safari yao tata ya kisiasa, nyakati za umoja na maono ya pamoja na mustakabali wa Kenya. Katika ujumbe wake uliandikwa katika kitabu cha rambirambi akiwa bungeni, alimtaja kama ari ya demokrasia yetu na mzalendo ambaye kujitolea kwake kulitengeneza hatima ya taifa milele. Raila Odinga alifariki dunia Oktoba 15 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 80 alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Vivek huko Kerala, India. Kifo chake kimesababisha kipindi cha siku 7 cha maombolezo ya kitaifa, huku bendera zikipepea nusu mlingoti na mazishi ya serikali yakiandaliwa. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Katika awamu ya pili ya matangazo yetu tutakuwa tunajiunga na shirika la DW, ambapo tutakuwa tunapokea ripoti za waandishi wa habari, ambapo tunashirikiana nao katika matangazo haya ya Afrika leo jioni. Marais na wawakilishi wa nchi kadhaa wa Kiafrika wameungana na maelfu ya waombolezaji katika ibada ya kitaifa ya kuaga mwili wa mwanasiasa mkongwe
na aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga aliyefariki dunia wiki hii nchini India akiwa na umri wa miaka 80. Wakenya walijitokeza kwa wingi kumlilia Odinga tangu tangazo la kifo chake na kuonyesha ushawishi mkubwa aliokuwa nao katika medani ya kisiasa nchini Kenya. Maelfu ya watu waliujaza uwanja wa soka ambapo jeneza la Odinga ilikuwa limefunikwa kwa bendera ya taifa ya Kenya. Mke wake Ida Odinga amewarai wa Kenya kumwenzi mumewe kwa amani. Marais na wawakilishi wa nchi kadhaa ambapo Rais William Ruto ameliongoza taifa la Kenya kumpa heshima za mwisho hayati Raila Amolo Odinga katika uwanja wa Nyayo jiji kuu la Nairobi kabla ya maziko yatakayofanyika nyumbani kwake Bondo, jimbo la Siaya siku ya Jumapili. Shisia Wasilwa na taarifa hiyo kwa kina. Zote za nchi, Rais Ruto alitafakari safari yake ndefu ya kisiasa pamoja na Raila, akimtaja kuwa mwalimu, mshindani mwenye nguvu na mtu aliyetoa mchango usiosahaulika katika ujenzi wa demokrasia ya Kenya. Alimpongeza Raila kwa kuisaidia serikali yake kuwa thabiti vijana wa Gen Z walipolivamia bunge la taifa mwaka uliopita wakitaka ng'atuke madarakani kutokana na mswada tata wa fedha. History will judge him fairly and kindly. Historia itamhukumu kwa haki na unyenyekevu kwa sababu wakati taifa lilipomhitaji kukiuka ubinafsi, alifanya hivyo kwa kujitolea. Wakati taifa lilipomhitaji kuwa sauti ya busara, alifanya hivyo kwa ujasiri, na wakati alipohitajika kuwa mpatanishi, alifanya hivyo. He offered it without hesitation. Kwa upande wake, rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta alimtaja marehemu Raila Odinga kuwa mtetezi wa haki za wanyonge, akiwahimiza Wakenya kuendelea kupigania haki na usawa alizopigania marehemu. Leo hii ikiwa tunaaga baba yetu Raila Amolo Odinga, nataka pia tujiape ya kwamba hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea yarudi nyuma. Upande wa upinzani umekosoa hatua ya kutotambuliwa kwenye hafla hiyo. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema hivi: It's unfortunate because it's a state funeral. Inasikitisha sana, haya ni mazishi ya kitaifa. Wangelitambua upinzani kusema jambo, ndivyo Raila Odinga angependa ifanyike. That's what Raila Odinga would have wanted. Miongoni mwa viongozi wa kimataifa waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Shirikisho la Ethiopia Taye Atske Selassie, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Somalia Hassan Sheikh Mohamud, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Vincent Biruta, Waziri wa Mambo ya Ndani wa Jamhuri ya Rwanda aliyemwakilisha Rais Paul Kagame, miongoni mwa wengine. Mwili wa mwenda zake unatarajiwa kuzikwa Jumapili nyumbani kwake Bondo katika jimbo la Siaya. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi. Asante sana Shisia Wasilwa kwa taarifa hiyo kutokea jiji kuu la Nairobi, Kenya. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema leo kuwa limesambaza takribani tani 560 za chakula kwa siku kwa wastani katika ukanda wa Gaza tangu usitishwaji wa mapigano kati ya Israeli na Hamas kuanza kutekelezwa. Tatu Karema na taarifa hiyo. Kuingiza msaada
na WFP inasonga mbele kwa haraka kuongeza msaada wa chakula na kufikia familia ambazo zimevumilia miezi ya kufungwa kwa vivukio, kupoteza makazi na baa la njaa. Hata hivyo, WFP imesema bado haijaanza usambazaji katika mji wa Gaza City na kusema hilo limesababishwa na kuendelea kufungwa kwa vivuko viwili vya mpaka, Zikim na Erez, huku Israel ikidhibiti kaskazini mwa eneo hilo ambako mzozo wa binadamu ni mkubwa zaidi. Etef ameongeza kusema, So we're witnessing a moment of... Kwa hivyo tunashuhudia wakati wa matumaini ya tahadhari. Tuna bidhaa, tuna mifumo na kuna maendeleo. Tunachohitaji sasa ni ufikiaji endelevu, vivuko vingi, njia salama na kuhakikisha ugavi wa misaada huko Gaza unaendelea bila kizuizi. without obstruction. Ingawa kiwango kidogo cha bidhaa za lishe bora kimefikia kaskazini, misafara ya misaada bado haiwezi kupeleka kiwango kikubwa cha chakula katika eneo hilo pamoja na maeneo mengine. Ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu misaada ya kiutu OCHA imesema malori 950 yaliingia Gaza jana Alhamisi, ikijumuisha kutoka sekta ya biashara, michango ya nchi na mfumo unaoratibiwa na Umoja wa Mataifa kupitia vivuko vya Keren Shalom na Kisufim, ikinukuu takwimu za mamlaka ya Israeli inayosimamia masuala ya kiraia katika maeneo ya Palestina Kogat zilizowasilishwa kwa wapatanishi. Huku haya yakijiri, kundi la Hamas leo limetoa wito kwa wapatanishi katika mzozo wake na Israel kushinikiza kuchukuliwa kwa hatua zinazofuata chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano, ikiwa ni pamoja na kufungua mipaka, kuingizwa kwa misaada, kuanza ujenzi mpya, kuanzisha utawala na kukamilisha kuondoka kwa vikosi vya Israel katika eneo la Gaza. Katika hatua nyingine, makumi ya wataalamu wa Uturuki waliotumwa na nchi yao kusaidia kutafuta mili katika ukanda wa Gaza kwa sasa wako kwenye mpaka wa Misri wakisubiri idhini kutoka kwa serikali ya Israel. Haya ni kwa mujibu wa afisa mmoja wa Uturuki aliyeliarifu shirika la habari la AFP. Afisa huyo amesema timu ya maafisa 81 wataasisha shughuli za utafutaji na uokoaji wanasubiri mpakani katika upande wa Misri, lakini haijabainika wazi ikiwa Israel itairuhusu timu hiyo kuingia Gaza. Haya, asante sana Tatu Karima kwa taarifa hiyo inayotokana na maeneo yale ya Mashariki ya Kati. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa hivi leo kukutana na rais wa Marekani Donald Trump kujadili suala la kupewa silaha zaidi. Wakati huo Ujerumani imeonyesha kuridhishwa na mkutano unatarajiwa kufanyika kati ya Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Budapest ili kuendeleza juhudi za amani. Selina Mdemu na taarifa. Mifumo zaidi ya ulinzi wa anga na Patriot, makombora ya masafa marefu ya Tomahawk, pamoja na kumtaka Trump aiwekee vikwazo vikali zaidi Urusi. Lakini Trump, ambaye anatarajiwa kukutana tena na Putin katika mji mkuu wa Hungary, Budapest, ameonyesha nia ya kujaribu kutafuta njia za kumaliza mzozo huu kuliko kuuchochea, na amesema kwamba ana mashaka ikiwa Ukraine itapokea makombora hayo, na akisisitiza pia kuwa suala hilo limeichukiza Urusi. Msemaji wa ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov, amesema mkutano huo unatarajiwa kufanyika ndani ya wiki 2 zijazo. Bila shaka kwa sasa haijawa wazi. Tunachofahamu ni utayari wa marais hao kufanya mkutano wa aina hiyo. Lakini kwanza suala hilo litajadiliwa na mawaziri wa mambo ya nje Lavrov na Rubio. Watawasiliana kwa simu na kukutana ili kujadili mada na masuala yote muhimu. Kisha mkutano huo unaweza kufanyika ndani ya wiki 2 au baadaye kidogo. Tumekubaliana kwamba haupaswi kuahirishwa. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Vadeful amepongeza hatua ya kuandaa mkutano huu wa Budapest kati ya Trump na Putin, akisema ni jambo jema kuona mchakato wa amani unaendelea katika mzozo huu wa Ukraine, akisifu juhudi za Trump zilizowawezesha kufikiwa kwa makubaliano ya amani huko Gaza. Vadeful amesema taarifa ya mkutano wa Budapest inaonyesha nia ya wazi ya Trump ya kuanzisha rasmi mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Akijibu swali ikiwa inafaa kwa Putin, ambaye anakabiliwa na waranti wa kukamatwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, anapaswa kukaribishwa huko Hungary, ambayo ndio nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Vadeful
amesema hilo linakubalika kwa kuwa litafanyika kwa lengo lililo wazi la kuendesha mazungumzo ya amani. Serikali ya Hungary yenyewe imetangaza rasmi kwamba Putin anaweza kuingia nchini humo bila wasiwasi wala hofu yoyote ya kukamatwa. Hayo yakiarifiwa, mapigano yanaendelea huku Urusi na Ukraine zikishambuliana vikali kwa makombora ya droni, huku miundombinu muhimu ya kila upande ikilengwa na kuharibiwa vibaya. Kiev imelalamika hii leo kuwa mashambulizi ya Urusi yalilenga zaidi miundombinu yake ya nishati na hivyo kuzusha hali ya wasiwasi, hasa wakati huu msimu wa baridi ukikaribia. Asante sana Selina. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari, ambapo ni Afrika leo jioni. Habari za dunia tunashirikiana na DW katika matangazo haya ya ripoti za waandishi wa habari, ambapo tunapokea habari kutoka maeneo tofauti duniani. Katika taarifa nyingine ni kwamba serikali ya Tanzania imetangaza rasmi kufuta hadhi ya ukimbizi na kuzifunga kambi za wakimbizi wa Burundi waishio mkoani Kigoma. Tupokee taarifa hiyo kwa kina. Balozi Simon Silo, mwakilishi wa UNHCR nchini Tanzania, balozi mdogo wa Burundi mkoani Kigoma na wakuu wa mashirika yanayohudumia wakimbizi, akihutubia katika mikutano miwili mikubwa ya wakimbizi katika kambi ya Nyarugusu mapema jana pamoja na mchana huu katika kambi ya Nduta, mkurugenzi huyo wa idara ya wakimbizi nchini Tanzania, Sudi Mwakibasi, amesisitiza kuwa hakuna sababu ya kuendelea kuishi ukimbizini wakati nchi ya Burundi ina amani. Serikali katika vikao vya kikanda na kimataifa muda wote iliomba kuungwa mkono kufuta hadhi ya wakimbizi kutoka Burundi kwa kuwa hakuna sababu za ukimbizi wao kwa sasa. Na katika kutambua jitihada za serikali ya Burundi kuleta amani na utulivu kwenye nchi hiyo, jumuiya ya kimataifa pia iliondolea Burundi vikwazo vya kiuchumi, ikiwa ni ishara ya kuonesha kuridhishwa hatua ambazo zimeendelea kuchukuliwa na serikali ya Burundi. Naye mkuu wa mkoa wa Kigoma, Inspekta Jenerali wa polisi na balozi mstaafu Simon Silo, ameeleza kuwa kufuatia matokeo ya dodoso na hojaji za wakimbizi wote, imebainika kuwa wakimbizi kutoka Burundi hawana sababu ya kutorejea nchini mwao. Usitegemee vitu vya kupewa, ni lazima kujenga Afrika yetu. Sio watu wa kuomba kila wakati. Afrika yetu itajengwa na sisi Afrika wenyewe. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, kabla ya mwezi wa 6 nitafurahi sana kuja kwenye kambi hii tuachie majengo kwa usalama. Kwa upande wake, balozi mdogo wa Burundi anayehudumia mkoa wa Kigoma, Jeremia Kekenwa, amethibitisha kuwa Burundi ni nchi yenye usalama wa kutosha. Naye mwakilishi mkazi wa shirika la kuhudumia wakimbizi nchini Tanzania, Barbara Bentum, amesema Umoja wa Mataifa unaunga mkono mpango wa kuwarudisha wakimbizi hao nchini mwao, na amewahimiza wakimbizi kujitokeza kujiorodhesha kwa ajili ya kurejea nyumbani. Prosper Kuigize, DW, Kigoma, Tanzania. Asante sana Prosper Kuigize ukiwa Dodoma, Tanzania, kwa taarifa hii. Leo Oktoba 17 ni siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini. Miongoni mwa nchi zilizo maskini duniani ni Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Licha ya kuwa na utajiri wa mali na mali asili, kipato cha wakazi wengi kwa ajili ya kujikimu ni chini ya dola 2 kwa siku, hali inayofanya raia wengi kuishi kwenye kiwango cha umaskini. Metima de la Chez na taarifa ya kutokea maeneo ya Bukavu, DRC. Ili kupata pesa ndogo za kukidhi mahitaji ya familia zao, waume zao hawana kazi. Wengine wamekwenda kuchimba madini kwa muda sasa, lakini hawajawahi kutuma chochote nyumbani. Wanawake hao wanakabiliwa na hali ya umaskini. Hakuna kazi. Pale watoto kukufa njalo, mimi nenda naiba mzigo watoto wakule. Nikipata 1500 mimi naweka 1000, mimi nakula 4000. Niko mama wa watoto 6. Magumu tu. Kama nikifanikiwa watoto wanakula mara 2 msiku. Na kazi kufanikiwa ni mara msiku. Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia iliyochapishwa mwezi huu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa inashika nafasi ya kwanza duniani kwa umaskini uliokithiri.
Ripoti hiyo inaonyesha kwamba 85.3% ya Wakongo kipato chao ni chini ya dola 3 kwa siku, hiki kikiwa kiwango cha chini zaidi duniani. Ripoti ya Benki ya Dunia inabainisha sababu nyingi za umaskini nchini Kongo, zikiwa ni pamoja na utawala mbaya, ufisadi, changamoto za kiuchumi, migogoro inayoendelea mashariki mwa nchi hiyo na upatikanaji mdogo wa huduma za msingi za kijamii kama vile elimu na afya. Akitathmini hali ya umaskini Kongo, mwanachama wa shirika linalopambana na umaskini linaloitwa ATD Carmonde, Daniel Alingilia, anahisi kwamba vita mashariki mwa Kongo vimechangia pakubwa kudhorotesha maisha ya Wakongo. Kukosewa na amani inatuma familia nyingi zinakimbia. Hiyo hali inatuma watoto wengi wasomi, hawapati matibabu ya afya. Tuna watu wengi wa Kongo wanaishi katika hali ya umaskini chini ya ile dola 1 kwa siku. Kikundi chetu cha ATD tunafikiri sana, kwa sababu amani kikuwa, hiyo ni pamoja ya malengo za kumaliza umaskini. Naye mwanasheria Maurice Mirindi, ambaye ni naibu msemaji wa shirika la kiraia katika jimbo la Kivu Kusini, anatarajia kwamba umaskini unaweza kutokomezwa nchini Kongo ikiwa kutakuwepo utashi wa kisiasa. Naomba pande zote kwenye mgogoro watusikilie huruma, wamalize vita, raia irudie katika amani kusudi tufikie maendeleo ya kudumu. Benki ya Dunia imetoa wito kwa mamlaka ya Kongo kuharakisha mageuzi ya kimuundo, kuimarisha uwazi katika usimamizi wa umma na kuhamasisha uwekezaji katika sekta za uzalishaji. Kulingana na taasisi hiyo ya kimataifa, ni mkakati unaolenga kuunda ajira na kuendeleza mtaji wa watu ambao utaweza kuwaondoa wakazi wa Kongo kutoka katika umaskini. Mitima de la Chance, DW, Bukavu. Asante sana Mitima de la Chance. Wakati ambapo nakuomba msikilizaji simama kitoi kufikia malengo yetu ya uratibu katika hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account namba ni 012450 85217800 au till namba ni 45614668 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa, au enda katika Facebook ya Radio 14 Africa, utapata pale link ambayo ni ya PayPal, itakuelekeza katika eneo ambalo unaweza wasilisha mchango wako kwa sababu ya kununua station transmitter, link na station transmitter itakayotusaidia kurusha matangazo yetu kwa njia ya FM. Na sasa hivi msikilizaji, ni ruhusu nikurejeshe katika studio za DW ambapo Bakari Ubena na Najit Omar wanatuelekeza kwa nayojiri katika majukwaa ya mawasiliano ya mzunguko wa kanuni na sheria za nchi. Kuna taarifa ilisambaa kwamba pesa zipo katika mzunguko, lakini mzunguko uliopo, pesa iliyopo huko nchini Tanzania ni kwenye uchaguzi. Na kwamba zimechapishwa kwa ajili ya uchaguzi. Zipo nyingi, lakini kwenye mzunguko watu waliopo kwenye uchaguzi. Mzunguko mwingine pesa hazipo. Malalamiko haya yamekuwa katika mitandao ya kijamii. Maoni kwa mfano anasema, Alfred Mwoni anasema kumbe ni kweli kuna hela zimechapishwa, tulitaka tu tujue kwa sababu mkithibitisha ni kwamba tumejua. Kinenge anasema kila taarifa ya ukweli lazima mtakuja kuthibitisha. Hii ndio Tanzania yangu. Zawadi Isa anasema ni vizuri sana, manake serikali kazi yake ni ipo kukanusha tu. Ili la pili najua hulipendi, Bakari huja alisema. Leo ni siku ya kupinga umasikini kama alivyosema Mtima huko Kongo, lakini kwambie leo pia ni siku maalumu ambayo inaadhimishwa duniani kote, siku ya kumsahau aliyekuwa mpenzi wako, kumsamehe na kumsahau aliyekuwa mpenzi wako. Siku hii maalumu huadhimishwa kwa ajili ya watu kuachia maumivu ya zamani kutoka kwenye mahusiano yaliyovunjika na wapenzi wao. Na sio kwamba ni siku ya kuadhimisha kwamba watu warudiane, Bakari na msikilizaji, hapana. Ni ile unaachia maumivu na unapumua, unasamehe na kuanza ukurasa mpya. Lakini wewe mwenyewe unaweza au inategemea na mambo yaliyotokea kwenye unamaanisha unaniuliza mie? Mie yule apate tu shida. Haya, maoni ni mengi na tumechapisha taarifa hii kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Anito Samjuma anasema labda ni Rogwe. Manake anasema itakuwa si rahisi kumsamehe. Choms Dula anasema kama yupo Urusi, je, itakuwaje? Pengine huko ishakufa hata nikimsamehe. Mina Rahima anasema duniani kuna siku hii ni mpya, sijawahi kuisikia. Bakari, wewe unaweza kusamehe? Kwa kweli mimi moyo wangu nadhani ni safi, kwa hiyo niwatakie tu heri. Uwatakie? Nawatakia kila la kheri na wapate kizazi chema pia vile vile. Allahumma amin. Shukrani sana. Tugeukie ujumbe wa msikilizaji.
ukurasa wa Facebook na Instagram. Namuona Apronia Gerald anasema huyu mzee inaonekana alikuwa anapendwa sana na watu, maana sio kwa umati huo, anamkusudia Raila Odinga huko Kenya, alale mahali pema. Amina. Zakayo Nzunda wa Dar es Salaam Tanzania anasema poleni sana familia ya mzee Odinga na taifa la Kenya kwa kuondokewa na kiongozi muhimu katika taifa lenu. Masanja Kayanja anasema tunaomba amani ya kudumu ipatikane huko Ukraine. Zamuni ya George Edward kutoka Arusha Tanzania anasema kuwa kazi aliyopewa na Mungu ameifanya na mwendo umeumaliza, pumzia kwa amani. Wewe ni mfano wa kupigania haki. Atakuwa anamzungumzia hayati Raila Odinga. Abeli Mkongwe kutoka Katoro Geita Tanzania anasema kila laheri Rais Trump pamoja na Zelensky katika mazungumzo yenu, hakika mwafaka wa kusitisha mapigano utapatikana. Jafari Kopo Moshi Tanzania, poleni wananchi wa Kenya kwa msiba mkubwa uliowakumba na taifa lenu. Naam, huyo ni ujumbe wake. Mwingine mwasili ni kutoka kwake Lucas Zabroni wa Bugalika Mwanza Tanzania, anasema Rais wa Marekani Donald Trump, hakikisha unamaliza vita vya Urusi na Ukraine kama ulivyoahidi wakati wa kampeni zako. Ujumbe wa YouTube ni kutoka kwake Matthew Temba akiwa Morogoro Tanzania, anasema kiongozi wa kijeshi wa Madagascar, tunakupongeza sana na mataifa mengine yaige mfano huo. Deus Dedith Malia wa Moshi Tanzania anasema pole nyingi ziende huko nchini Kenya kwa kumpoteza kiongozi wao mahiri Raila Odinga. Nehemia Nziosiaba wa Bujumbura Burundi, nyota njema huonekana asubuhi. Madagascar ni muda mrefu itakuwa kama Burkina Faso. Hassan Mlacho wa Moshi Tanzania, asante DW unawapata vyema kutokea mjini Moshi, niko nani hadi tamati. Tunakukumbuka sana Raila Omolo Odinga. Asante sana kuungana nasi na nihitimishe na Baga Charles anasema kuwa umati ulijitokeza katika uwanja wa Nyayo kumwaga Raila Odinga ni ishara tosha kwa jamii ilikuwa inathamini mchango wake. Bakari na hitimisha hapo. Shukrani sana msikilizaji, na kufikia hapo ndipo tunakamilisha matangazo haya. Shukrani kwa kuwa nasi hadi wakati huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuyaandaa matangazo haya, mimi ni Bakari Ubena, sina budi kukutakia kila la kheri na weekend njema. Asante sana Bakari Ubena, vile vile Najit Omar, na vile vile Mea pia anawatakia weekend njema, kwa sababu Ujerumani ikifika Friday kila mtu anapilika za weekend. Sasa ndio hali ambao namna inajitokeza msikilizaji, ukimwona Najit Omar katika mnasa kupitia asiliano wana mazuri sana, sema vile vipimo vya Richa. Yoraya kuwa mwanahabari jamaa. Wale saa kujiachilia jiwachilie. Kiziba mkonga cha sasa. Kama huelewi kinachoendelea, una awareness, utapitwa na fursa nyingi sana. Kama huelewi kinachoendelea, una awareness, utapitwa na fursa nyingi sana. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.